Wale wa mara ya kwanza, karibuni. Naitwa Abshalom, mhubiri wa habari njema za Yesu. Hili ni kanisa mama, limenizaa. Yaani nimezaliwa hata kimwili hapa hapa, sio tu kiroho. Amen. Nimesoma Sunday school hapa. Nimebatizwa hapa mwaka 77. Ulikuwa umezaliwa? Bado sana. Asilibatizwa mwaka 77. Nimekulia kwenye hili kanisa. Amen. Sasa nimeshakomaa. Mtoto akishakuwa mtu mzima huwa akae nyumbani, anaenda kutafuta mji wake, na mimi nimeenda kutafuta mji wangu. Ninaishi Kisongo na kanisa ninalo pale Kisongo. Amen. Lakini pia ni mchungaji hapa hapa, na uchungaji wangu haujaondolewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Koko tupo hapa vijana, tunazidi kuongea mambo ya vijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa na mwendelezo mzuri wa fundisho la vijana. Juma ile nilikuwepo hapa, tulikuwa na andiko tulilosoma kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya pili mstari wa 9, unaozungumza kwamba sisi ni mzao mteule. Amen. Na tuko katika ufalme na ukuhani na taifa takatifu, watu wa miliki yake Mungu. Tulieka huo msingi pale, tukasema tuwe na picha, tuwe na sura ya mtazamo huu Mungu aliyotuweka. Yaani tusijiweke katika mtazamo dunia unaotaka wewe kuone kwa namna ambayo sio ya kimungu, kuone katika namna hiyo. Alafu wewe mwenyewe ujijenge katika picha hiyo. Jiondoe katika sura ya namna ulipozaliwa kule. Wazazi walikuwa wa aina gani? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hiyo picha ya Mungu. Na nilisema pia tumezaliwa na Mungu. Petro hiyo yote ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa 23, tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu. Kwa hiyo tuna asilia, asilia kabisa ya Mungu, asilia kabisa ya Mungu. Yaani kwa sababu ya lile neno, neno likawa mwili. Amen. Hapo mwanzo palikuwa na neno, neno na alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa Mungu. Alafu tumezaliwa kwa neno la Mungu, kwa mbegu isiyoharibika. Kwa hiyo ukiingia katika hiyo asilia, ukajiona kuwa wewe ni mwana wa Mungu, ujielewe kwamba maeneo yetu ya kimaisha hapa duniani yanafanya kazi katika namna ya kimungu zaidi, sio katika namna ya kidunia zaidi. Namna ya kimungu zaidi ndio kuna mazingira ya maisha yako kuliko namna nyingine. Ukijitengenezea misimamo na misingi kwamba wewe ni wa Mungu, wewe ni taifa la Mungu, wewe ni mbegu ya Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Amen. Mahali ambapo tunaposhindwa katika mambo yote, iwe kwa asilia ya kibinadamu, tunashindwa hapa. Na ukishapata kushindwa hapa, kila eneo linaweza kawa gumu la maisha. Na kama kuna eneo ambalo lina vita vikubwa, ni katika ufahamu. Yaani pambano la kimaisha, kiuchumi, kiafya, kimazingira ya watu tunaokuwa nao na tumelelewa nao, tabia tulizokulia, mazingira, maneno na mafundisho na elimu tulizokulia, yale maeneo yote yako katika eneo hili.
ili ni eneo moja la vita. Biblia inasema ni eneo kubwa la uwanja mkubwa sana wa vita. Lakini kama tukiweza kushinda hapa, hakuna eneo lolote la kimaisha unaweza ukafail. Kila eneo la kimaisha litakaa vizuri lolote. Haleluya. Iwe wewe ni mfanya biashara, iwe ni mkulima, iwe ni mhubiri kama mimi, ukishagundua wewe ni mwana wa Mungu, uko katika kiwango cha uungu wa Mungu, shetani afanye vita tena kwenye eneo lingine, anakuja kwenye ufahamu, ndio anapopata nafasi akufanyie vita. Na hilo eneo ni nyeti sana la mahali hapa. Mtume Paulo akawaandikia Wakorinto kwenye barua yake ya pili sura ya 10 mstari wa 3. Naomba nisome hiyo kidogo. Wakorinto wa pili sura yake ya 3. Sura yake ya 10 mstari wa 3. Maana ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu sio za mwili. Hakumention silaha yoyote hapo, lakini amesema silaha za vita vyetu sio vya mwili, lakini hakutueleza silaha ni ipi. Nitaitafuta hiyo silaha. Amen. Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali hizo silaha hajas mention zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha ngome, anasema hata tukiangusha ngome, alafu anasema tukiangusha mawazo. Kwa hiyo ngome iko hapa. Amen. Mahali ambapo panatengeneza mawazo ya mambo unayotamani kuyafikia, mambo unayoyasikia, mambo uliyofundishwa, mambo unayoyaona, mambo unayoyafili, yanakuja hapa kwenye mtambo kutengeneza ngome. Amen. Sasa ile ngome inaangushwa na aina ya silaha ambayo tutajifunza. Anasema tukiangusha ngome ambayo ni mawazo ya kila kitu kilichoinuka, ni mawazo na kila kitu kilichoinuka hapa kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kwa hiyo vita vinavyopigana ni kila mawazo na kila kitu kinachoinuka ndani yako kufanya vita na elimu ya Mungu. Amen. Sijui kama hiyo lugha inaeleweka vizuri hapo. Yaani mipango yako ikiinuka ndani yako kinyume na elimu ya Mungu, ujue umeingia kwenye vita na hautaweza kumshinda mpaka yale mawazo umeyaondoa. Naeleweka ndugu zangu? Bwana Yesu asifiwe. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kuinuka juu ya elimu ni kuinuka juu ya eneo la neno la Mungu linavyosema. Amen. Hatuwezi kujua Mungu anaongea nini, hatuwezi kufahamu Mungu ana mpango gani, lazima tuende kwenye neno. Kwenye neno la Mungu ndio tunafahamu kila kitu kuhusu Mungu. Hatuwezi kumfahamu Mungu nje ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Kwa hiyo kama kuna kitu kinachoinuka ndani yetu juu ya elimu, elimu ni eneo la chuo ulichopitia
kumuhusu Mungu kwa fundisho, labda kanisa fulani, labda ulikuwa Mkatoliki, labda ulikuwa Mpentekoste, labda ulikuwa Assemblies, au ulikuwa kabila fulani, au ulikuwa mtu wa mila fulani. Kila ulichofundishwa alafu kikaingia ndani ya mwili wako, kikamiliki hisia zako, na zile hisia zako zikatengeneza mawazo, mipango, malengo, makusudi. Alafu yale malengo na mipango na makusudi, hata kama ni mazuri, lakini hayakujengwa katika elimu na fundisho la Mungu, unajitengenezea eneo ambalo litakwake na litakupeleka mahali pa kulalamika, kuhuzunika na kuishia kukata tamaa, kwa sababu yale unayotazamia katika Ukristo kuyaona yanatokea, hautayaona yanatokea. Yale unayaomba yatokee, hautayaona yanatokea, kwa sababu kwenye eneo la vita kuna elimu nyingine imeingia kushindana na elimu ya Mungu ndani yako. Kwa hilo eneo la vita utashindwa kimaisha, na ukishindwa kimaisha utajengwa juu ya elimu nyingine. Kama ukiwa ni mhubiri ambaye huna ufahamu, utatengeneza kuambia watu maisha yatakwenda kwa njia moja ya aina ambayo wataitegemea, nayo wakishindwa, kwa mfano nikakujenga katika elimu ya utoaji tu, japo ni nzuri kumtolea Mungu, amen, lakini elimu ya utoaji nayo ni muhimu sana uielewe, na ni mbaya sana ukishindwa kuielewa. Ina madhara makubwa, hata kama unatoa madhara yake yanaweza kuwa makubwa. Kwa hiyo lazima niwe elimu ambayo ina misingi mizuri ya neno, amen, amen. Nichukulie mfano, mfano unapoichukua sadaka yako kwa ajili ya kuitoa kwa nia njema, kwa sababu umefundishwa kuitoa sadaka kwa ajili ya ukombozi. Kwa mfano mimi ni mzazi, nichukue matoleo ya sadaka yangu niweke 50 kwenye basha, kwa kuwa nimesikia mhubiri amesema lazima mwanao uchukue sadaka muhimu iliyo bora sana, iliyo nzuri sana, ili uitoe kwa ajili ya ukombozi wa mwanao au mtoto wako au ndoa yako. Ujue hapo nimeingizwa kwenye elimu potofu. Sasa ile elimu inaenda kutengeneza ngome na inanifanya mimi niwe mtumwa na watoto wangu, kwa sababu haipo katika Agano Jipya elimu ya kutoa kwa sababu ya ukombozi. Amen, tunaelewana kanisa? Kwa hiyo ukifika, ukaingia kwenye fundisho la kidini la kimadhehebu, ukaambiwa ukomboe mzaliwa wa kwanza kwa sadaka yako, umeingia kwenye elimu potofu kwa mujibu wa andiko la Agano Jipya. Agano la kale is perfect, maana mwokozi hayupo, hatuna mwokozi pale, hakuna aliyekuja kukomboa. Kwa hiyo inabidi ujitahidi binafsi wewe mwenyewe ukanunue au ukatoe, ili uweke sadaka yako mbele za Mungu iangaliwe na watoto wako wakombolewe. Ilikuwa ni hivyo zamani, lakini baada ya hapo Mungu aliona dhabihu na sadaka hazikumpendeza, zile zinazotolewa kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo ikabidi aje Yesu. Tunaelewa na mpaka hapo? Sasa ukiacha kuingia kwa Yesu ukaenda kule kwenye elimu ya zamani ambayo sisi wahubiri tunaihubiri na tunaifundisha kwa bidii, na unaweza kumuona ni mhubiri mkubwa. It's very powerful preacher, ana maelfu ya watu na anakuambia chukua sadaka, na wewe unaenda kuchukua kweli sadaka. Ile sadaka inaenda kuwa uwanja wako wa vita, badala ya kukomboa inaenda kukupiga, na umeitoa kwa nia njema. Nanisikiliza wakitu? Bwana Yesu asifiwe. Wakristo mpo hapa? Unajua vijana wana nafasi kubwa sana kwenye Agano Jipya, lakini mkiwa hamna ufahamu, shetani atatumia nafasi ya ujana wako alafu akajipatia sifa sana, badala kanisa liende kwenye levo nyingine ya juu sana ya kiroho. Sasa kanisa litateremka chini pale maisha yako yanapoenda kuharibikia katika eneo hilo la ujana, alafu hakuna faida ya kesho kutoka kwako. Ni aibu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nawachokoza kwa mambo haya, nimeongea tu mfano. Amen. Ngome tunayopambana nayo ndugu zangu
mchawi mkubwa wa kwako ni hapa. Hakuna mchawi duniani forever mwenye uwezo wa kukushinda ufahamu wako kama umekaa vizuri kwenye neno la Mungu. Hakuna. Hello. Lakini ukishafundishwa nguvu za uchawi, unaongeleshwa kila siku, kemea uchawi, kemea wachawi, kemea wachawi, uwa wachawi, utabaki ukiwaza hai. Na ukikosa mafanikio unajua ni wachawi, ni wachawi, ni wachawi, utakufa hapo na utaisha. Tunaelewana? Ukiona kanisa linamwalika mtu anaitwa aliyekuwa mchawi mkubwa, alikuwa anaenda kuzimu, ujue ndo kanisa X limepotoka katika viwango vikubwa. Mtu anakuja na testimony za kuzimu, nilikuwa nakula nyama za watu na kanisa linajaa watu kwenda kumsikiliza, ujue ndo kanisa liko kwenye giza sana, nafikiri kuliko kipofu ambaye amezaliwa kipofu barabarani. Kwa hiyo tunahitaji neema ya Mungu tuweze kuzishinda hizi fikra. Hapa hapa ndipo pana ngome, hamna ngome pingine. Haleluya. Haufanikiwi kimaisha, na unaambiwa, ninaona roho inayokufuatilia na imeekeshwa katika maisha yako ikufunge, ikuzuie usifanikiwe, na wewe unaamini hiyo na umeokoka. Na shida hapa. Bwana asifiwe. Yokio mwenzako mwambie fanyie hivi, mwambie shida ni hapa. Paulo alipotuandikia kwenye Waefeso 6 akasema anatuvae silaha zote za Mungu. Kuna eneo alilimeshe akaliita na chepeo ya wokovu, anasema the element of salvation, kofia la mwendesha pikipiki. Amen. Kofia ya mwendesha pikipiki ni ya chuma, sijui kama za siku hizi, maana mimi sizifahamu, maana sizivai, hata nikivaa ingiaje kichwani, kichwa changu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kofia ya wokovu, yani chepeo ya wokovu, ni ile kofia la chuma. Kofia la chuma ndilo ambalo linamsaidia mwendesha pikipiki wakati anaingia kwenye kujitupa chini, amegonga kitu kinacholindwa ni kichwa, maana kikigongwa tu vibaya yule bwana anaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo maana anavalishwa kofia ya chuma. Bwana asifiwe. Anaenda vitani, mtu anavaa kofia ya chuma, havai kofia ya chepeo, anavalishwa kofia ya chuma, kwa sababu kuna maeneo ambapo kichwa kinatafutwa zaidi kuliko eneo lingine. Yaani mahali pa kupiga ni kichwa. Na ninyi mnafahamu, ukijiunga na boxing, kama mcheza boxing, mahali pazuri panagongwaka penye point, penye knockout, unapigwa moja ukiamka unaona nyota. Refa anasema hapana, sasa huyu anaweza kafia hapa, ni kichwa kinagongwa. Sasa kwenye kichwa ndio mahali ambapo pana vita vyetu. Amen. Ndio maana kuna mapambano yako unayopambana pale, upate usingizi, unawaza usiku kucha, mambo yataendaje, maisha yatakuwaje, nani atanisaidia, sina mtaji, hakuna wa kunilipia karo. Unawaza sana, alafu ukiwaza sana ukikosa matumaini, ukakutana na mwalimu ambaye naye hana ufahamu, akakuingizia elimu nyingine, ile elimu inazidi kujenga ukuta wa kukupeleka mahali hautatoka milele. Bwana asifiwe. Kanisa sema amen. Kwa hiyo tunatakiwa tupate nafasi katika eneo la ufahamu. Anasema tuweze kuangusha ngome. Lakini silaha za vita vyetu sio za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Chukua neno uwezo. Chukua neno uwezo. Linatokana na lugha ya Kigiriki, nguvu au uwezo fulani. Huu uwezo tutaupatia wapi? Eneo la kwanza
ambalo Yesu aliongea na wanafunzi wake akati anaondoka. Amen. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume alisema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Alisema hivi sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na katika Samaria na hata mwisho wa nchi. Ukirudi hapa nyuma kidogo, nyuma kwenye mistari, utakuta wanafunzi wanamuuliza Yesu swali moja zuri lenye mantiki nzuri kabisa, kwa sababu wamekaa chini ya utumwa wa Warumi na wamekuwa katika nchi bila mfalme kwa miaka mingi. Wakataka kujua, je, Bwana, wakati ulipo tukaporudishia Israeli ufalme? Walitamani sana. Amen. Walitamani sana tutoke katika asilia ya kuishi bila ufalme wa kwetu. Tunataka ufalme wetu sasa. Tukilipa kodi tunalipa kwa serikali yetu. Tukifanya kazi tunajenga nchi yetu. Lakini tunatozwa kodi alafu inaenda kutengeneza Rumi. Sasa wakatamani, na walikuwa hawana ufalme kwa zaidi ya miaka 1000. Wamekaa bila ufalme. Kwa hiyo wameishi katika tabu sana bila ufalme kabisa. Sasa wanajua Yesu amekuja na ndio mwenye mamlaka, ndio Mungu mwenyewe. Wanafunzi wamemwona ndio mwenyewe huyu. Sasa ndio wakati huu unawapa Israeli ufalme wao. Wakitamani politically wapate utawala wao. Kwa hiyo ni waathirika hawa. Hawa jamaa ni waathirika kwenye ufalme wa dunia hii hapa. Amen. Lakini majibu ya Yesu hayakwenda na wao. Hayakufanana na mambo yale wanayataka wao. Yalikuwa ni majibu tofauti, opposite kabisa. Akawaambia hivi, si kazi yenu kujua nyakati na majira. Amen. Yani, you have no reason kutafuta wakati upi. Amen. Baba ameyaweka katika mamlaka yake moja. Lakini ile neno lakini ndilo nalokwenda kuwajibu, kwamba ufalme ni wenu sasa, ila hawaoni, hawafahamu. Kwa sababu anapokuambia mtapokea nguvu akisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu, mnaingia kwenye eneo sio la ufalme unaotafutwa na watu wa siasa. Ni ufalme wa Mungu unaingia. Bwana Yesu asifiwe. Na mkiupata ufalme huu, sio Yerusalemu peke yake, sio Judea peke yake, sio Samaria, lakini mtatawala. Sio tu kumaanisha kuwa mashahidi, lakini mtatawala mpaka mwisho wa nchi. Ila wao walikatamani ka teritori kao kadogo, lakini Mungu anaiona dunia. Wao hawaoni upana huo, maana wamefundishwa na fahamu zao zimetengenezewa ngome, haziwezi kuona mbali, haziwezi kuwaza zaidi ya Yerusalemu na Judea, hazitamani kuona Samaria hapo ambapo ni majirani wao kabisa, waliokuwa hawachangamani na wao, hawashirikiani hata kuomana kiberiti. Ukisoma kitabu cha Yohana utamwambia, utamwona mwanamke anamwambia, lakini Bwana, unafahamu kabisa Wayahudi na sisi ni vitu mbali mbali, hatuchangamani hata kuombana maji. Iweje leo wewe unataka maji kutoka kwangu? Kwa hiyo ufinyu wa mawazo yao ulitengeneza ngome, ambao hiyo ngome hawakujua kwamba itawatesa wakibaki nayo. Haleluya. Sasa itatokaje? Atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu. Sema amen, amen. Atakapokuja huyo, sasa hamtabaki tu Yerusalemu, hamtakuwepo Judea, mtakuwa mpaka mwisho dunia. Ninaangalia kama mahali fulani, kwa mfano Ibrahimu alitamani kuiona ile nchi. Mungu akamwambia, panda juu ya mlima, itazame ile nchi ambayo nimekuahidia kukupa wewe na uzao wako, iangalie pande zote,
na pale macho yako yatakapofika mwisho, nimekupa hapo. Sasa chukua, chukua tu kwa akili zetu kibinafsi. Amen. Macho yako yanaweza una ubali gani? Kwa Ibrahimu akaondoka kwenye natural eyes, akaondoka kwenye macho ya mwili, akaenda kwenye macho ya rohoni, akaona mwisho upande huu wa mashariki ni nchi fulani, akaona upande wa magharibi ni eneo fulani, kusini. Macho yalipoangukia Mungu akamwambia, hapo hapo ulipoona ndio nimekupa hapo. Mchukue mmoja anaitwa Joshua, anaambiwa na Mungu hivi, pale Mungu yenu itakapokanyaga nimewapa. Sasa pata picha, miguu au macho ni kitu gani? Amen. Kwa mfano mimi ukiniambia miguu ya Joshua ya wakati ule, naweza nikawaza miguu ya aina hii. Amen. Lakini leo Mungu akwambia pale miguu yako inapokanyaga unaona ndio nimekupa hapo, ni eneo gani ambalo Mungu amenipa? Maandiko. Pale moyo wangu utakapoona eneo la andiko limesema kitu fulani, hilo eneo nimeshapewa. Pale macho yangu yanapoangukia kwenye neno, hilo eneo nimeshapewa. Huu ndio urithi tulionao, sio tena urithi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna gani unapokea na unapoelewa ndipo unapomiliki. Sasa eneo shetani analoshindana na wewe na mimi ni kwenye eneo la kujua, hapa kufahamu. Akilishinda hilo eneo, akilishinda hilo eneo, uwezo ukaona kitu chochote kwamba unaweza kufanya, kwamba ni cha kwako, kwamba ni miliki yako. Nilikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu leo, anaambia ngoja nitembee kwa miguu niangalie kama nitapata riziki huko njiani. Nikashtuka sana, maana ni bishop. Nikamwambia bishop, unaongea vibaya, hauko kwenye eneo hilo la kutafuta riziki, uko kwenye eneo la kuwapa watu riziki. Sasa ikiwa wewe tena unaenda tafuta riziki, hauna uwezo wa kuwapa watu riziki, basi wewe ni mwathirika. Na kama umeshaathirika kiwango hicho, je, wale unaowaongoza watakuwa wameathirika kiwango gani? Akanambia nisaidie. Nikaambiwa ufalme, nikamwambia ufalme wa Mungu uko ndani yako. Kila baraka za Mungu wewe hauzitafuti, ziko ndani yako, na amekufanya wewe kuwa baraka ili wengine wabarikiwe. Sasa tena wewe ndio unaenda kutafuta. Sasa alikaa na mimi kwa nusu saa, akaondoka akifurahi mno. Na mimi natamani wewe, ndugu zangu wapendwa wa Kristo, ujana sio shida, ujana sio kushindwa, ujana hakuna majaribu. Sema amen. Ujana ni nguvu. Anatuambia kabisa katika waraka wa kwanza wa Yohana kwamba ujana, sura ya pili mstari wa 14, nimewachagua ninyi vijana kwa kuwa mna nguvu. Kwa hiyo ujana wa Biblia nguvu yake iko kwenye neno. Nguvu yako sio mwili. Kwa nini kwenye neno? Ni kwa sababu kapasiti ya ufikira zako, uweza wa kuweza kuwaza, ukiweza kuutumia vizuri kwenye neno, ukiweza kumiliki neno zaidi, ukiweza kutembea na neno zaidi. Haleluya. Sema amen, amen. Ukiweza kuingia kwenye hilo eneo, akina Yeshua, hakuna eneo lolote katika ulimwengu huu utaathirika. Hakuna eneo lolote utakalopigika. Hakuna eneo lolote utakaloshindwa duniani. Tena utakuwa mfano au kielelezo, kama Paulo anavyomwambia Timotheo, mtu asije akaudharau ujana wako. Yaani utakuwa kielelezo kikubwa. Namba moja, lazima ujengwe juu ya msingi wa neno. Hiyo ndiyo nguvu kubwa ya silaha. Tusome Waefeso sura ya 6. Nataka uione hiyo silaha ya neno kuliko kile tunacho wengine ufikiria. Waefeso 6
Bwana asifiwe. Ah, mstari wa kumi, niendelee mpaka chini. Tutaangalia vitu kadhaa hapa. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Same place, uweza. Amen. Amen. Uweza, nguvu, mamlaka ya Kimungu. Sasa hilo neno la uwezo liko kwenye eneo la Holy Spirit na neno. Ili neno uweza limewekwa katika eneo very sensitive kwenye Roho Mtakatifu na neno. Sio Roho Mtakatifu pasipo neno, wala sio neno pasipo Roho Mtakatifu. Tutaona hapo chini. Amen. Amen. Sasa inaende. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupigana, kupingana, kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kutimiza yote kusimama. Basi simameni hali imejifunga kweli viunoni, na kuvaa diria haki kifuani, na kufungiwa miguu ya utayari upatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu. Hapo mstari wa 17 anasema, na upanga wa roho. Upanga wa roho ambao ni neno la Mungu. Iko hivi ndugu zangu, silaha hizi zingine zinazotamkwa ni silaha, sio silaha za mashambulizi, ni za kujidefense. Amen. Lakini silaha ya kushambulia ni neno na roho. Full stop. Mahali pa kupigania, yani ushinde. Na Yesu akajaribiwa, hakushinda kwa namna nyingine. Kwanza akajazwa Roho Mtakatifu Yoda, kisha akapelekwa nyikani ili kujaribiwa na Ibilisi. Na alipojaribiwa hakuweza kujibu nje ya neno la Mungu. Sema amen, amen. Na Biblia inasema baada ya kushinda akatoka akarudi Kapernaum. Sasa iko hivi, silaha hizi zingine ziliria haki ni kudefense eneo la moyo wako. Amen. Chepeo ya wokovu ni kulinda eneo la ufahamu wako lisiingie katika kufundishwa elimu nyingine. Eneo la ile kweli bado sio silaha ya kupigana. Lakini ukiangalia hivi vitu sasa ni fundisho. Hivi vyote sasa ni fundisho lando lipokea. Ukishalipokea fundisho la haki, amen, ambalo halipatikani mahali pengine la haki isipokuwa kwenye eneo la wakati unamwamini Yesu. Fundisho la kupata haki, biria haki, fundisho lile liko kwenye eneo la wakati unamjua Yesu alikufa, na Yesu akamwaga damu yake kwa ajili yangu, na alipomwaga nilisamehewa dhambi zangu. Kwenye hilo eneo ndilo linatupatia haki. Hakuna mahali penye haki nyingine isipokuwa kwenye kifo. Sema amen, amen. Sema amina, amina. Kwa hiyo utagundua tu haya maeneo ni maeneo ukishasikia, ukasikia, ukasikia, ukafahamu. Ile kufahamu ndio inaitwa kusimama, ndio inaitwa kushinda. Sasa linapokuja fundisho la kutaka jinsi gani ya kupambana, sasa adui hatuwezi pambana naye kwenye maombi, tunapambana naye kwenye neno. Maombi is a fellowship kati ya wewe na Mungu. It's a place of love. Sio mahali pa vita. Maombi ni eneo la love, pa kufurahia presence of God. You talk to your father, haupigani. Sasa wengine huenda kuongea na baba, lakini at the same time anageuka kupigana na shetani kwenye ile presence. Haiendi hivyo. Wakati mimi nakaa na watoto wangu nyumbani, huoga siku zote tunacheka. Tunakuwa na fellowship ya pamoja. We enjoy time together. Amen.
lakini ukiondoa ukaanza baba toka natakiwa Bwana Yesu asante, unakuwa kama umeingia kwenye kupayuka na uelewi unachokiongea. Ukienda kwenye eneo la kusema unatoka, unazungumza habari ya authority, na ile authority lazima iwe kwenye fundisho la Kristo. Nimewapa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Sasa unazungumza with authority, hauzungumzi kama unashindana, unazungumza kama una command. Amen. Nafundisha unaongea kama una command. Polisi aje kukwambia anakwambia njoo hapa, kaa chini. Yani yuko kwenye mamlaka, hazungumzi kama anashindana. Sema amen. Yoke mwenzako mwambie usishindane, mwambie wewe ni mshindi. Haleluya. Kwa hiyo chepeo wokovu ni kulinda elimu zozote zinazoweza kuja juu ya elimu ya Mungu. Hizo elimu lazima tuzishinde kwa kuelewa. Sema amen, amen. Kwa mfano Timotheo wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema ule mstari wa kwanza, basi Roho anena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo. Yani unajitenga kwenye eneo la imani kwa kusikiliza na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo unatoka kwenye imani kwa kuruhusu elimu nyingine ingie. Amen. Anasema kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kitupokewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa mstari wa sabali, hadithi za wazee za kizee zisizo za kidini usikatae, wala nawe ujizoeshe kupata utaua. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mafundisho anasema elimu za uongo au roho zidanganyazo au mafundisho ya mashetani, watu wasema uongo wakichoma moto dhamiri zao wakifundisha watu. Kuna eneo lingine linazungumza juu ya elimu ya sheria, juu ya elimu. Kwa mfano, mtu anaweza akakwambia, lakini mbona Yesu alikuwa anaingia kwenye sinagogi siku ya Sabato, alafu sisi hatushiki Sabato leo? Sasa unaanza kufikiria, na anakupa maandiko kwenye Agano Jipya kwamba Yesu alikuwa anaingia kwenye sinagogi siku ya Sabato. Haleluya. Sema amen, amen. Sasa mbona sisi hatushiki sheria ya Torati? Na Agano Jipya Yesu alishika Torati, alishika, alisema hakuja kuitangua Torati wala manabii. Sasa mbona nyinyi hamshiki Torati? Unaanza kushika kama unashindwa kuelewa, mbona kweli tunaswali Jumapili, alafu anaanza kukwambia Jumapili ni ya Mungu ajua. Sasa ukiwa huna misingi ya kuelewa Biblia utakorogeka vizuri sana. Na hawa watu anakuja kukwambia, kuna elimu ya kukwambia ujepushe na vyakula, hata chai unaweza kukambiwa, hata Coca-Cola, hata unaweza kukambiwa nyama, hii ni Pasaka, usile nyama. Na kweli ukaacha kula nyama, unajua ni Pasaka, Yesu anateswa. Haleluya. Sasa usipojua unaweza ukachanganyikiwa. Mtu mmoja Sabato aliniuliza, mbona mshiki Sabato? Nikamwambia nikuulize, Mungu alimwambia Adamu ashike Sabato? In the beginning, siku sita kaumba mwanadamu, kamaliza ile siku ya sita, Mungu anapumzika, akamwambia Adamu kafanye kazi. Alimwambia shike Sabato? Hapana. Alimwambia Ibrahimu ashike Sabato? Hapana. Je, walikuwa na amri ya kushika Sabato kuanzia hapo wote walioko vile nyuma? Hakuna. Kaambia Sabato ilikujaje? Haleluya. Sasa vitu kama vile ukiviangalia, Ibrahimu ambaye alimwamini Mungu
leo unalioingiza sabato. Okay, imeingia sabato. Unaandiko lipi kwenye andiko la Biblia ya kwamba wa mataifa washike sabato? Kuna eneo tu nyeti lililoandikiwa kanisa la mataifa, wakapewa mambo manne wajepushe nalo ya Torati. Moja, sanamu, nyama iliyokufa bila kuchinjwa, kunywa damu ya mnyama na uasherati. Haya mambo manne kanisa liambiwa jepushe. Hakuandikiwa wa mataifa wajepushe, wasije wakaacha kushika sabato. Ijaandikwa. Kwa hiyo sabato ni Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuondoke kwenye hili. Kwa hiyo ninachotafuta ni katika eneo lako la ushindi lisije likaingiliwa vibaya, ambalo ni hapa. Sema amen, amen. Ukishinda hapa, najua kwamba ulimwengu huu ni mrahisi. Umeniambia nitakuwa na maswali, na sasa hivi naona ni saa 12 kasoro. Sasa maswali nitakayoulizwa ni mangapi? Naomba kama utakuwa na maswali, yaandae mapema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo eneo langu la ushindi hapa. Tukiweza kuangusha ngome hii, elimu yoyote, fundisho lolote ambalo aliweza kukubali Kristo katika eneo muhimu, nimalizie hapa katika eneo la kumjua Kristo ambaye ndio source ya majibu yako yote. Jitahidi kwa gharama zako zote, eneo la kumjua Kristo na neno la Kristo likae ndani yenu kwa wingi. Eneo hilo ni muhimu sana kwenye maisha ya kijana yoyote. Kwa nini nasema hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Liko ile eneo hili. Kwa mfano kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya kwanza mstari wa 18 unasemaje? Naomba tuende hapo tuangalie, tunatafuta mifano fulani. Unajua mimi ni mtu ambaye huaga natafuta agano la kale, alafu niende kwa Yesu. Ninaona picha huku, alafu moja jumlisha moja napata majawabu kwa Yesu. Amen. Sura ya kwanza Kumbukumbu ya Torati anasema hivi, haleluya. Nimesema Kumbukumbu ya Torati sura ya ngapi? Ni sura ya kwanza nimesema. Haleluya. Sema amen, amen. Ninaomba uende sura ya nane. Nilikosea kusema sura ya kwanza. Sura ya nane mstari wa 18. Natafuta tu andiko la kukupa mfano ili uweze kupata kesho jibu la kutoka nalo, usihangaike. Amen. Anasema mstari wa 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Pata hiyo picha. Ili alifanye imara agano lake aliowapa baba zako kama hivi leo. Pata picha, akupaye nguvu za kupata utajiri. Old Testament. Amen. Lakini Old Testament, ndugu zangu, ni kivuli. Ni kivuli cha mambo yajayo. Yaani ni picha ya kivuli, lakini kitu chenyewe ni Kristo. Kwa hiyo Kristo anaonekana hapa, kivuli chake ndio kile agano la kale. Kwa hiyo watu wanaweza kukimbilia kule. Wakakimbilia kule kushika kivuli. Sasa Mungu akatuamsha twende tushike, tusishike kivuli. Sasa twende tuangalie hiki kivuli nitakachopata utajiri kiko wapi. Unakuja kwa Yesu. Amen. Ukija kwa Yesu sasa, ili niweze kupata utajiri, unaupataje? Je, ni kwa kufanya kazi kwa bidii sana? Kuna watu wanafanya kazi kwa bidii sana lakini sio matajiri, na wengine hawalali, wanaamka saa 12 asubuhi sana ndio wanalala. Yaani ukweli wanaumia. Amen. Na kuna waliosoma ndo maskini wa mwisho, na wamesoma sana na wanatafuta kazi, wengine hawapati. Haleluya.
Sasa ukiingia kwenye elimu ya kusema kuna uchawi, alinitamkia mabaya, alisema sitafanikiwa, ujua hautafanikiwa forever. Niwaambie kitu ya kweli. Amen. Nyie mmeokoka nyie watu, sio wengine na wapagani nje. Naongea na ninyi mliokoka. Kwa hiyo nikikuangalia hivi, nikikuangalia hivi, kwa kuwa unapitia magumu, unapitia magumu, yani hakuna wakati ulishawahi kushika milioni 10 ya kwako ukaanza kusema mbona mimi sifanikiwi, fulani anafanikiwa, huyu hajaja soma, lakini nilikuwa naye mimi, hata kwenye shule nilikuwa na mshida, lakini sasa yeye ndo amefanikiwa. Inawezekana unamuuliza mzazi, anasema babako mdogo alishawahi kutamka maneno, mama yako mdogo alishawahi kutamka maneno, alafu unakuja kwa mhubiri, mhubiri anasema kuna nguvu ya laana inayoweza kusimama mbele yako ikazuia usifanikiwe, ikazuia usiende mbali, na hiyo laana leo tunaenda kulikata kwa jina la Yesu. Na wewe unapiga kelele ine, unafikiria kwamba ni kweli? Sahau. Iko hivi, iko hivi, unaingia kwenye ngome ambayo hamtatoka. Nisikilize, mimi nimehubiri hiyo miaka ya nyuma, nikajua kwamba ni shida. Na nisikiliza kanisa, iko hivi, ili sasa nitoke kwenye hiyo laana ya hawa wazazi, nimeshamwamini Yesu. Sema nimeshamwamini Yesu. Sema hakuna laana tena. Ili nijue hakuna laana, lazima mjue laana yoyote ilishawahi kuonekana katika vitabu vya Agano la Kale, katika Torati. Kumbukumbu ya Torati inasema mtalaaniwa mwingie hapo, mtalaaniwa mtokapo, mtalaaniwa kapo lako, mtalaaniwa uzao wako, mtalaaniwa kondoo zako na ng'ombe wako na kondoo zako, kapo lako la kukandia, utalaaniwa chochote utakachokifanya, lolote utakalofanya litafanikiwa. Si ndio laana zenyewe hizo? Amen. Na ukirudi hapa nyuma kidogo, Kumbukumbu 27 mstari wa 26 anasema na alaaniwe mtu yoyote asiyeweka imara maneno ya kitabu hiki cha Torati kwa kuyafanya. Na watu wote waseme amina, wakasema amina. Kwa hiyo ikaingia 28 ikaenda na mstari ya 54 ya laana tu. Kwa hiyo ukikosa moja tu unaingia kwenye laana kote ile mbali. Kristo katika Wagalatia 3:13, Kristo ametukomboa kutoka katika laana ya Torati. Ikishafika hapo sasa, wewe uliye Mkristo, usiruhusu fundisho la laana kuja kwako. Hata kama una pesa leo, anza kuwaza kwa nini sina pesa? Maana Kristo ameshanikomboa. Tunaliona mpaka hapo. Sasa ili utoke kwenye eneo hilo la kutokuwa na hali ya hali ngumu, usiwe na ngumu, lazima uje kwenye eneo la fundisho. Ngome iko hapa ndugu yangu, na makanisani tunafundisha ngome inazidi kuwa kubwa, kukuonyesha kabisa bila kupakwa mafuta wewe, bila kupewa chungu kuzungusha nyumbani, hautafunguliwa. Sasa hapo ndio unajua tunaanza kuingia mahali ambapo Yesu hayupo kabisa. Sasa ili nikimbie niende kuingia kwenye ile eneo la utajiri, lazima uanze kupata elimu ya ufahamu. Namba moja, lazima umjue Kristo wa umaskini. Tunaelewana mpaka hapo? Lazima umjue Kristo wa umaskini. Namba moja, Kristo wa umaskini. Pata picha. Nawapa inshot, nawapa inshot. Sinyewe tunataka mshike na azishikiki. Amen. Na kitu kinachowazuia msishike, msishike ni hapa. Si kwamba mna kazi, si kwamba unaweza wewe ni mvivu. Hapana, si kweli. Hakuna asiyependa kuendesha gari zuri hapa. Uongo kweli? Nyie wadada, hakuna hata mmoja anayetazamia aolewe na mwanamume mwenye gari akutoe kwenye umaskini. Wewe uwe nayo. Mwanamume akija akuangalie personality yako aseme da, sijui kama nitaingia hapa nikakubalika. Ili sifikie mahali mwanamume anakutaka alafu unajirahisisha kwa sababu unaona anaendesha kaforofo, kagari kapicho au karaumu, si karaumu na karaumu kagari gani inaitwa hizi? Kaskale tikati. Na sasa hivi nalinda shule huko nikiolewa na kijana. Shida sio gari hapa. Nakuta mwana binti anaomba kabisa, Mungu anafunga, naomba Mungu, naomba nipe mume atakaye nisaidia kutoa kwenye shida. Mungu atakupa mwenye shida kama wewe, maana mnafanana wote. Naomba tukombolewe hapa, sawa sawa. Wasichana lazima muwe na pesa zenu wenyewe na uwezo wenu wa kufanya biashara na mfanikiwe. Basi kwamba mtu yeyote akuangalia ujana wako asikudharau. Anaona wazazi wako maskini, na wewe ni maskini, ameshakoa, umekoka ndani, atakunyanyasa mpaka atamtukana mzazi wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Sema amen, amen. Sasa iko hivi, lazima uanze kupata picha ya umaskini wa Yesu. Ukipata picha ya umaskini wa Yesu, utakupa wewe picha ya utajiri wa Yesu aliyekupa wewe. Ndio maana ya Kristo, neno Kristo, neno Kristo. Nishakufundisha hapa. Basi, lete vitu viwili. Lete vitu viwili. Jonathan hapa mbele. Maana ya Kristo ni hii. Basi wewe na mimi Yesu. Basi ni wewe maskini na njaa. Hauna mtu kukusaidia. Hakuna mtu anaweza kukuangalia. Wote wanakudharau. Na Yesu yuko mbinguni kwani ni nani? Kwa hiyo amesema huko mbinguni, ombeni kwa bidii, tafuteni kwa bidii mtalipata. Nikumbusheni mtapewa haki yenu. Anakumbusha, anaomba, anafunga. Lakini kwa kuwa Mungu alikuwa hajatimiza kusudi kwa wakati ule, mpaka Wagalatia 4 inasema utimilifu wa wakati ulipoadia, Mungu alimtuma mwanae akazaliwa na mwanamke, akazaliwa chini ya sheria ili awakomboe hawa walio chini ya sheria. Sasa ili aje sasa akomboe, ikabidi huyu neno atoke kwenye kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20, ulituma neno lako apate kuokoa na kutoka kwa mangamizo yake. Neno akawa mwili. Akiwa mbinguni hajawa mwili, aliitwa neno. Alipofaa mwili akaitwa Yesu ambaye ni Kristo. Sasa lile neno Kristo halitimii kwa huyu, halitimii kwa mpaka huyu atakapoamini. Akishaamini huyu neno, sasa amemwamini Yesu ambaye ni Kristo, anapewa nafasi ya Kristo neno. Tunaelewana? Alafu Yesu anakaa eneo la masikini. Huyu yuko kwenye eneo la neno. Vyote vinawezekana katika yeye. Maana tashukaya kule sote kilichofanya yuko hapa. Sasa huyu Yesu anakaa kwenye ile eneo ni Kristo. Sasa huyu Yesu hapa ni Kristo kwa basi. Tunaelewa? Kristo Yesu anakaa hapa. Kama basi hajakuwa Yesu anakaa hapa, Yesu hajakuwa Kristo kwa. Sasa Yesu akishakuwa Kristo kwa basi, pale basi ndio anaitwa neno. Kila kitu wewe unaweza mpaka jioni anachoka kwa kazi ya mafanikio
Tunaelewana kanisa? Mwambie mwenzako umetoka kwenye hiyo ngome. Umetoka kwenye. Asante. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Sasa kanisa, kanisa hatuishi maisha ya kufanya vita na pepo na wachawi hapa. No. Yesu alisema njoo kwangu nami nitakufundisha na nitapata raha hapa. Hii raha ndio hapo ambao wanataka. Wengine wanahangaika, wanatafuta, na kati Yesu alisema jifunzeni kwangu na mtapata raha. Sasa ujifunzi, unatafuta kuombewa, utateseka. Kitu kingine, ujielewe tu. Kwenye ile sura tulisomaga, sisi ni mzao mteule, kuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki yake Mungu. Sema amina, amina. Na kwenye hili andiko linasema, kwa maana tumezaliwa kwa neno, si kwa mbegu ya mikate, bali kwa neno la Mungu. Unaenda waliomwamini wamefanyika kuwa wana. Hapo ulipo, hata iwe nani, hawe nani, dunia hii hakuwezi tena. Kwa hiyo kiwango hiki cha kuweza kumjua Kristo kwenye umaskini wake, usimtafute kwanza kwenye utajiri, mtafute kwenye umaskini wake. Ukimtafuta kwenye utajiri, unaenda kwenye agano la kale. Vitu vyote vimeumbwa, kila kitu huko, kila kitu ni cha kwake, mbingu ni kwake. Yeah, Mungu ana kila kitu. Lakini sasa akafanyika neno, akaja. Sasa ikishafika kwenye eneo la umaskini, unaanza kufanya sachi. Umaskini wa Yesu kwa wapi? Maana umaskini wake ndio umaskini wako. Sasa akauchukua umaskini wako. Unapokwenda kwenye ile Wakorintho wa pili sura ya 9, kwa kuwa mnaijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu. Oh! Alikuwa right. Lile neno naanza msingi na wewe, alikuwa maskini kwa ajili yenu. Angalau kwa tajiri, ili kwamba mimi niwe tajiri kwa umaskini wake. Maana tayari umeshapata identity fulani. Picha yako imechukuliwa kutoka katika siri ya umaskini, ikang'olewa picha ya Yesu kwenye identity ya Yesu. Tunajua kitambulisho. Kila mtu ana kitambulisho. Amen. Kitambulisho cha Yesu cha utajiri anachokuja nacho duniani. Amen. Amebandua picha yake ya neno alipokuwa mbinguni, akachukua picha yake akaibandika ile utajiri. Sasa wewe unafika na nini? Na identity ya Yesu. Unaitwa nani wewe? Sasa ile identity ndio inafungua milango yote. Tunasikia kile kitambulisho hicho kinakuruhusu mahali popote uingie, popote ufanye kazi. Unaona ilionyesha kama passport. Passport ya Tanzania. Sijui ya sasa si soko na si kipo bado. Ile tena. Ukienda kwenye page ina ile nembo ya serikali. Inasema kwa jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasi kila yoyote anayeshika. Kumsaidia mwenye passport hii kwa gharama yoyote, ikiwa ni jambo lolote atakalo litaka, iwe ni ulinzi au chochote. Sasa ile passport, ina nguvu kwa sababu ya yule mwenye jina pale inaitwa president, si kwa sababu ni picha yako peke yake. Ni ile jina la yule aliye mwenye mamlaka ya serikali ndio amekupa mamlaka yake, ya rais, si ya waziri wa mambo ya nje, rais wa jamhuri. Sasa ukifika kwenye jeshi la Kenya, kinachofanya akupe wewe nafasi ya kuingia ni yale maneno yaliyo ndani. Unaelewa? Maana inatoka kwenye ofisi ya president. Sasa hapa ndipo ulipo, una identity from heaven ya Yesu mwenyewe kwa jina lake. Sema amen. Alafu akakupa na picha yake akiweka pale. Sasa ukitoka mahali popote, wewe sio maskini. Wakorintho hiyo ya pili sura ya 8 mstari wa 9, wewe sio maskini tena. Kwa hiyo ukishajua wewe sio maskini, mtu asikwambie una mchango kwenye hebu akaroga Yesu kwanza. Kama hajawezi kwenda kwenye kuroga Yesu, basi hawezi kuroga kitambulisho cha andiko na neno lililotolewa kwenye hilo. Sasa ukishatembea na hilo andiko, umeshajijua ninacho kitambulisho. Sasa unaenda na knowledge sasa ya umaskini wa Yesu.
Number one, umaskini wa Yesu uchunguze kwanzia kuzaliwa. Uchunguze kwanzia wapi? Kuzaliwa. Namba moja, hakuzaliwa na mwanamke aliyesoma. Maskini wa huko Nazareti, Galilaya. Tena hakuwa na mwanamke mwenye imani, mwenye elimu ya kiroho. Maria mwana, ndio maana hata malaika anamwambia Shalom Maria, umepewa neema, Bwana yuko pamoja nawe. Yeye anaota kwa hiyo sura mwingine namna gani? Maana hata kimaana Shalom. Angejua angesikia tu baraka. Shalom Shabbat, hajui hata Shalom ni nini. Kwa hiyo anaanza kuwaza sala nyingine namna gani? Akaanza kusoma kwa maana. Umepewa neema. Ni neema ya kupokea sasa. Kama wewe sasa umepata neema. Sema amen. Haijalishi asilia ya watu wanapotokea, neema ikisha kushukia, haijalishi nani amekuzaa. Tunaelewana kanisa? Unamkuta sasa huyo mwanamke, unamkuta na amechumbiwa na seremala, sio meneja wa benki. Seremala wa kipindi cha nyuma, jamani, miaka 20 iliyopita, sio seremala wa leo. Sijui kama wa leo bado wapo, ina maana sijui kwa sababu ya kuchoma. Seremala wa zamani, rada na msimeni mpaka achonge kitanda kiishi, atakuwa amekula ile hela ya hicho kitanda, angoje mteja mwingine aje mletee pesa ndio malize kitanda chako. Ilikuwa ni kazi kwa maseremala walikuwa naishi kwa Mungu. Kwa hiyo akaolewa na kuchumbiwa na mtu wa chini sana. Kutoka hapo anaenda kuzaliwa katika nyumba ya ng'ombe. Umaskini uliopitiliza. Anatoka hapo anaenda kuishi maisha ya kitumishi na huduma, anakosa hata mahali kwenye kichwa. Mtu anamwambia nakufuata kila mahali unataka kwa, akaambia ndio sawa, lakini mwea na mapango na ndege wanatafuta, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa. Jamaa akamwambia nikifuata wewe ndio masika kalala kama hata mekula. Kumbe anaingia kwenye umasikini huyo mtu, lakini huyo mtu hajagundua ile existence ya umasikini wa maisha. Na Yesu maskini alikuwa huyo maana nyumba. Haleluya. Ili agundue asije akaishi mitaani au kwa wajomba au kwa shangazi. Kwa hiyo alienda katika hiyo hali, hata kukamatwa na kodi hana. Pale kabisa ulikuwa na fursa kufanya nini? Je, ni halali kwa mimi kama jamaa? Na sisi ni wazaliwa wa nchi, kama Yesu kwa nini mtumishi kwa kuna shida kusukumana na watu kwa kwasa? Wewe umetufanya shida. Basi Yesu atakata madhamana, pete basi wewe utakufa sana. Ukimpata huyo, fungua mdomo na kishekeni. Alafu njoo nipa kwa ajili yako na kwa ajili yako. Hana, lakini wakati huo isipelekwa na wakati huo ndio tajiri. Akamwambia Petro, akaenda kufungua mdomo, samaki, shekeli hiyo, lipa, lipa ya Petro, matondo. Yesu baki pale kama. Bwana Yesu. Unaanza kuchunguza mazingira ya Yesu. Mpaka unagundua, all right, haya maeneo yote sitapitia tena mimi. Anateremka Yerusalemu, is a king of kings, king of kings, yani mfalme, lakini hana usafiri, hana hata punda. Ikabidi tembee mjini, mtafuta punda na mwanapunda amefungwa na mwenye punda kiboresho ili kile kiwango cha mimi kutokuwa na punda. Yesu alikuwa amemwona kundi lisina usafiri, akaingia kuwa maskini, hata na mimi nisiyepanda punda wa mwingine. Sema mimi nisipande gari ya mtu, nisidangie magari ya watu. Pia kile sema lazima ninunue ya kwangu. Ongeza sauti, sema lazima ninunue ya kwangu. Ikiwa lazima, achana na kuombea. Acha nini na mambo ya kuombea. Bwana naomba usafiri. Bwana nakwambia mimi nilipanda hapa. Si nilipanda hapa kwa wewe nani? Sasa unaniomba nini? Elimu za kuombea kitu ambacho Mungu ameshawapa ndio kosa la kifuni na hapa. Umeshabarikiwa unamwomba Mungu akubariki. Mungu anashindwa kupata na inapokuwa naona tofauti ya yule mwana aliyetaka kubabaya, ameenda shamba kulima, anakuja anasikia kelele mchezo, anasikia watu wanaimba wanacheza nyumbani kwa baba yake, anamwita mtumwa mmoja wapo anamwambia kuna nini mbona baba yako ndugu yako amerudi, baba yako amemfanisha
katika nyumba, sasa atakuja kwenye nyumba. Aliniacha kule nyuma, nje ya nyumba. Baba anamfuata, mbona uingie? Asema, baba, nimekutumikia miaka mingapi hii? Usinipe hata na mimi hata mbuzi nicheze na rafiki zangu. Babake akamwambia, mwanangu, hukujua vyote nilivyo navyo vya kwako? Akaenda kule kichwani, alikuwa anangoja aende kwenye maombi ya pewa. Ungelitakiwa sema unakaa kwenye maombi nibariki, unachelewesha muda. Nitakuwa hivi ni ngome hii, hii ni ngome, hii ni ngome. Vaeni mafundisho mengine, vaeni vazi la yule mwana, wala haangaiki tena. Anayo pete mkononi, anacho kiatu mguuni, analo vazi la ukuhani. Wewe unaweza kumwambia nini la ufalme? Kila kitu anasema, wewe nenda, wewe njoo, fanya hivi, na anafanya. Kanisa la leo limebaki kanisa la maskini. Maskini, Biblia inasema yeye anafufuka kwenye maombi. Na Yesu alishafanyika maskini, mbona unakuwa maskini? Biblia inasema lazima maskini aone, utaona. Na hujawahi kuona mali kwenye kwenye Agano Jipya baada ya Yesu kufufuka amesema, akasema nendeni mkaombe? Hakuna. Baada ya Yesu kufufuka hajasema nendeni mfanye maombi kwa bidii, hamna. Lakini kabla hajaenda msalabani alisema ombeni, wala msiache kuomba. Halo, alipotoka kaburini akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, wala tena shetani hana mamlaka. Aliyenipa Baba hakuna mtu mwingine. Kazi kwako, ngome hii ni mbaya. Sasa hivi chunguza maandiko, unaangalia wapi kwenye maandiko? Unaangalia nini kwenye maandiko? Tafuta feelings zako, tafuta mawazo yako, yapeleke kwenye maandiko. Ngomoa ngome, vunja kwa njia ya maandiko. Achana na kusema pepo, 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 amna. Vunja mawazo na mafundisho haya na elimu zilizoinuka kinyume na Kristo. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Pigia Yesu makofi kwa maandiko.